Nini? Krismasi tanini ya nini? Krismasi? Krismasi. Ah, Krismasi. Asa unanipo kwenye simu ndo unaniuliza kwamba Krismasi mimi nitakununulia nini? Mimi nakuuliza wewe unacheza game. Ah. Asa wewe kusuniulize tu mimi niko nacheza game wewe na mimi nishafika mbali afu unaniuliza nini sasa? Mimi nakwambia usikii. Ah, sema unaona sasa. Krismasi mimi nitakununulia bahari, nitakununulia na treni. Nitaiamshia nyumbani. Nipe simu. Ona uliza tu.